Shalom. Ni majira ya mwanzo wa mwaka na Mungu ametupa mwaka huu kwa ajili ya kusudi lake. Nipende kusema nawe kidogo juu ya neno la Bwana. Mahali popote unapofuatilia au unaposikia sauti hii, acha Bwana akubariki. Mungu akubariki na kukuinua sana. Kuna jambo la msingi natamani ulijue, na jambo lenyewe ni mambo ya kujilinda nayo katika kipindi cha majira haya. Kuna mambo ambayo ni muhimu ujilinde nayo katika kipindi cha majira haya, ili upige hatua na upate mpenyo na ukue kiroho. Kwa kusema hayo, ninamaanisha kwamba usipojilinda na mambo haya ambayo ninaenda kuyataja, hautaweza kupiga hatua kwenye maisha yako, kwa sababu haya mambo usipojilinda nayo yanaweza kuwa kikwazo, yanaweza kuwa kizuizi cha wewe kupiga hatua kwenda kwenye kiwango kingine cha kusudi la Mungu, cha mafanikio sawasawa na vile Mungu alivyokusudia. Yanaweza yakawa kizuizi cha wewe kupata mpenyo, yanaweza yakawa kizuizi cha wewe kukua kiroho. Kuna watu hawakui kiroho kwa sababu hawajui ni mambo gani wajilinde nayo ili wakue kiroho. Kabla sijaanza kuyataja, nataka tusome pamoja andiko la Luka mtakatifu sura ya 20 mstari wa 45. Maandiko yanasema, na watu wote walipokuwa wakimsikiliza, aliwaambia wanafunzi wake, jilindeni na waandishi. Narudia tena, na watu wote walipokuwa wakimsikiliza, aliwaambia. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno yafuatayo. Anasema, jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Wanakula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hao watapata hukumu iliyo kuu. Kwa hiyo tunaona Yesu anaongea kwa habari ya kujilinda. Narudia tena, ulinzi wako ni kitu muhimu sana kuliko namna unavyofikiria. Ni kwamba ni muhimu ujilinde na mambo yafuatayo ili kwamba uweze kupiga hatua. Yesu anawaambia wanafunzi wake, jilindeni. Kwa tafsiri yake ni kwamba mwenye jukumu la kuhakikisha wewe na vitu vyako mnakuwa salama ni Mungu, lakini pia na wewe una nafasi pia ya kujilinda. Ndio maana Yesu hawaambii ni walinda, anasema jilindeni, jilindeni, jilindeni. So ni muhimu sana ujilinde na mambo haya ili uweze kupiga hatua. Wakati mwingine tupige hatua kwa sababu hatujilindi, hatujajiwekea limiti juu ya mambo yafuatayo. Neno jilindeni maana yake nyingine ni kwamba muwe makini na mambo haya, muwe makini na mambo haya. Jambo la kwanza la kujilinda nalo mwaka huu ili uweze kupiga hatua ni choyo. Sema choyo. Choyo, choyo, au kwa lugha nyingine tunasema uchoyo. Kitabu hiko cha Luka mtakatifu, nitasogea tu sura ya 12 mstari wa 15 hadi mstari ule wa 21. Luka mtakatifu sura ya 12 mstari wa 15 hadi wa 11. Maandiko anasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo au uchoyo. Anasema, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia misali akasema, shamba la mtu mmoja tajiri kwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Asema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu nijenge nyingine kubwa zaidi, naomba nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, na vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Jilinde na choyo, jilinde na choyo, jilinde na choyo, jilinde na choyo. Jambo lingine, jilinde na kutaka kuheshimiwa kabla Mungu hajakuinua. Jilinde na kiburi. Kwa maana hiyo nasema jilinde na majivuno au kiburi. Jilinde na kiburi au majivuno. Jambo la tatu, jilinde na unafiki. Unafiki, jilinde na unafiki. Angalia hiyo sura ya 12 kitabu cha Luka mtakatifu mstari wa 1. Biblia inasema, wakati huo makutano walipokutanika elfu wakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Chachu ya Mafarisayo
ambayo ni unafiki. Unafiki ni hali ya kuigiza tabia isiyokuwa ya kwako. Unajaribu kujifanya wewe ni mwema sana, lakini kumbe huo wema unaufanya ili uwe pazia la kuficha mabaya ulionayo upande wa pili. Kila mtu ana pande mbili. Kuna watu upande wa pili wa maisha yao ni mabaya sana, tofauti na vile tunavyowatazama. Hasa unafiki ni kujaribu kuishi maisha ya maigizo. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 14, anasema hata mapepo, hata shetani na malaika zake wana uwezo wa kujigeuza wakajifanya kuwa mfano wa malaika wa nuru. Sasa kuna watu wanaweza kujigeuza kuishi maisha ambayo sio ya kwao, ili wafiche tu uhalisia wa maisha yao halisi. Kwa hiyo jitahidi sana kujilinda na unafiki, usiwe mnafiki mwaka huu. Lakini jambo la tatu, jilinde na mafundisho potofu. Kati ya vitu vinavyozuia watu wengi wasikue kiroho ni mafundisho ambayo ni potofu. Unajua, mwana wa Mungu, humu mtandaoni kuna mafundisho ambayo ni sahihi ya neno la Mungu na kuna mafundisho ambayo ni potofu juu ya neno la Mungu. Kuna watu kabisa, na yamkini anisikiliza, tayari wameshatengenezwa na adui kwa ajili ya kuwapotosha watu kwa mafundisho potofu. Hawaihubiri injili ya kweli ya Kristo, wanahubiri vitu ambavyo ni vya uongo. Hata wanaposema neno hawasemi ili Mungu atukuzwe, wanasema ili wajipatie faida wao. Kwa hakikisha kwamba mwana wa Mungu, mwaka huu unajilinda na kila mafundisho yaliyopotofu, sawasawa na injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 16 na mstari ule wa 11. Mathayo mtakatifu 16:11, maandiko yanasema, nitasoma tu mpaka 12. Biblia inasema hivi, nitasoma kwa jina la Bwana. Yanasema, imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo alipofahamu ya kuwa hakuambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Mafundisho yana uwezo wa kuamua ukue au usikue. Watu wengi hawakui kiroho, wamebaki wachanga kwa sababu ya mafundisho. Aina ya mafundisho itaamua aidha ukue au usikue, upige hatua au usipige hatua, upate mpenyo au usipate mpenyo. Mimi nadhani kuambia jilinde na mafundisho potofu. Lakini jambo lingine ni kujilinda na ibada za miungu. Hakikisha kwenye maisha yako hauabudu miungu, ikiwa ni pamoja na ushirikina na uchawi. Jilinde na haya mambo. Usiwe mshirikina mwaka huu, usiwe mchawi mwaka huu. Inawezekana umeishi kwa kutegemea uchawi, na kuambia uchawi na ushirikina hauna faida. Kwa jilinde na ibada za miungu mwaka huu. Lakini pia hilo utasoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 21. Lakini pia jilinde na makosa yaliyowafanya wengine waanguke na kushindwa kufikia njozi zao. Jilinde na makosa walioyafanya wengine na kushindwa, yaliyowafanya kutokufikia njozi yao. Kwa kuna watu hawakufika kwenye njozi za kwao kwa sababu ya makosa walioyafanya, ambapo na wewe lazima ujilinde na hayo makosa. Usiingie kufanya makosa ambayo waliwafanya wengine wasifikia hatima zao. Kwa jifunze kwamba ujifunze kuto kukosea kama walivyokosea wengine. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Jambo la mwisho, jilinde usimwache mlawi. Jilinde usimwache mlawi wako, mtumishi wa kiroho ambaye amewekwa katika maisha yako, ambaye ni baba yako wa kiroho, mtu anayewajibika kukulisha kiroho, mtu anayekuombea katika haja zako. Jilinde sana, usimwache. Kaa vizuri na watumishi wa Mungu waliowekwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 19, wana wa Israeli wanaambiwa wajilinde wasiwaache Walawi. Na jambo lingine, jilinde na kila neno baya. Jilinde na kila neno baya. Usijitamkie maneno mabaya mwaka huu. Tamka mema juu ya maisha yako na Bwana atakubariki. Lakini pia jilinde, moyo wako usibebe chuki. Moyo usitunze watu. Moyo usitunze maumivu. Jilinde sana, usibebe chuki moyoni mwako. Achilia msamaha katika jina la Yesu. Na mwisho, jilinde usimsahau Bwana. Mungu akubariki, uwe na siku njema.